Jioni moja ya majira ya joto mnamo 335 KK, Alexander Mkuu alikuwa akipumzika kando ya mto Danube baada ya siku moja ya kupigana na makabila ya Scythian wakati kundi la wageni walipokaribia kambi yake. Alexander alikuwa hajawahi kuona chochote kama wapiganaji hawa warefu wenye kuonekana kali, wenye pete kubwa za shingo ya dhahabu na nguo ya rangi. Kwa hivyo aliwaalika wale pamoja naye. Walijivunia, walisema walikuwa Keltoi au Celt ambao walikuja kutoka Alps za mbali. Alexander aliuliza nini waliogopa zaidi ulimwenguni, akitumaini kwamba watamwambia yeye. Walicheka na kusema hawakuogopa chochote. Hii ni moja ya hadithi za kwanza kuhusu Wakelti wa kale. Ingawa hatujui Wakelti wa kwanza walitoka wapi, kwa wakati wa Alexander walikuwa wameenea kote Ulaya, kutoka Asia ndogo mashariki hadi Hispania na visiwa vya Atlantiki vya Uingereza na Ireland magharibi. Wakelti hawakukuwa dola moja iliyounganishwa na hawakujenga miji au makaburi. Badala yake walikuwa mamia ya makabila huru waliozungumza lugha hiyo hiyo. Kila mmoja walikuwa na mfalme wao na kituo cha kidini. Makabila yalipigana kila mmoja kwa shauku kama walivyopigana na maadui zao. Majeshi machache yaliweza kuwakabili. Kiasi kikubwa cha kawaida kwa wakati huo, Wakelti waliamini katika kuzaliwa upya, kwamba watazaliwa upya duniani, kuishi na kukaribu na kupigana tena, ambayo inaweza kuchangia kutoogopa kwao katika vita. Baadhi yao walipigana uchi, wakikejeli silaha za adui zao. Kombe kubwa ambayo shujaa wa Celtic angeweza kumiliki lilikuwa kichwa kilichokatwa cha adui. Walihifadhi vichwa hivi katika mitungi ya mafuta ya sida na kuwaonyesha kwa wageni waliotembelea nyumba zao. Wapiganaji wa Celtic walidhaminiwa sana ulimwengu wa kale, hivi kwamba wafalme wa kigeni waliwaajiri kama askari mamluki ili kutumikia katika majeshi yao. Lakini Wakelti walikuwa zaidi ya wapiganaji tu. Miongoni mwao walikuwa wengi mafundi wenye ujuzi, wasanii na washairi wakubwa wanaitwa Wabadi. Wabadi waliimba matendo ya ujasiri ya mababu zao na wakasifu mafanikio ya wafalme wa wapiganaji na kuunda nyimbo zenye kejeli kuhusu viongozi wenye woga au ubinafsi. Wakelti waliabudu miungu mingi na makuhani wanaojulikana kama druidi walisimamia ibada hii. Mtu yeyote angeweza kuwa druidi, lakini mafunzo yalihitaji miaka mingi ya kusoma na kukumbuka. Druidi hawakuhusishwa kurekodi mafundisho yao yoyote kwa maandishi. Druidi walisimamia mazoea ya kidini na dhabihu kwa miungu. Lakini pia walikuwa walimu, waponyaji, majaji na wanasayansi. Waliheshimiwa sana hivi kwamba waliweza kuingilia kati ya makabila yanayopigana katikati ya vita na kumaliza vita. Hakuna Mkelti angedhubutu kumdhuru druid au kuhoji maamuzi yake. Katika karne ya pili, Warumi walianza kuingia eneo la Celtic, wakishinda makabila ya kaskazini mwa Italia. Badala ya kuungana dhidi ya vikosi vya Kirumi kujibu kushindwa huku, Wakelti walidumisha mgawanyiko wao wa makabila. Makabila ya Hispania yalianguka muda mfupi baadaye. Katika karne ya kwanza, Julius Caesar aliandaa majeshi yake kote Ufaransa, akitumia rushwa, vitisho na uongo kugeuza makabila dhidi ya kila mmoja. Ni katika siku za mwisho za vita hivi vikubwa tu waliungana dhidi ya adui yao ya kawaida chini ya uongozi wa mfalme Vercingetorix, lakini ilikuwa kuchelewa sana. Wapiganaji wengi na familia zao walikufa au walikuwa watumwa wakati Warumi walishinda Ufaransa. Yakilindwa na maji yaliyozunguka, makabila ya Celtic ya Uingereza na Ireland yalikuwa matumizi ya mwisho. Wakati Warumi hatimaye walivamia Uingereza, Malkia Boudica aliunganisha kabila lake katika uasi baada ya mumewe kuuawa. Karibu wafanikiwe kufukuza vikosi vya Kirumi kutoka Uingereza kabla ya kufa wakati aliongoza vita vya mwisho dhidi ya adui. Mwishoni mwa karne ya kwanza CE, Ireland peke yake, mbali katika bahari, ilibaki bila kushindwa na Roma. Huko njia za Wakelti wa kale ziliishi bila kuguswa na ulimwengu wa nje, muda mrefu baada ya Roma yenyewe kubakia magofu. Ikiwa unafurahia kujifunza kuhusu historia, jisajili kwa kituo hiki, kwa sababu masomo ya jana yanaweza kutusaidia kukabiliana na changamoto za leo.